siku ya leo wanataka tupunguze hali ya maombi. Nani wanapenda kuomba? Haya, leo tunataka tupunguze hali ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama muda wa maombi. Tufanyaje? Tupunguze muda wa maombi. Na siku ya leo naenda kujifunza ama topic yetu inaenda kuwa about wisdom. It's going to be about wisdom. Hekima. Tufungue Biblia zetu katika barua ya Paulo kwa kanisa la Warumi. Barua ya Paulo kwa kanisa la Warumi, mlango ni wa 16 mstari wa 25 hadi 27. Warumi, mlango wa 16 mstari wa 25 hadi 27. Naweza kusomea kwa haraka ili tukapate kuomboa wakati, madakika ndio hizo zimeenda. Kwa kwamba tutamaliza kwa wakati. Yes? Warumi 16, 25, 27. Romans chapter 16, verse 25, it says, now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ according to the revelation of the mystery which was kept secret since the world began, but now is made manifest, and by the scriptures of the prophets, according to the commandment of the everlasting God, made known to all nations for the obedience of faith. To God only wise be glory through Jesus Christ forever. Amen. Amen. Nimesema kwamba tunaenda kuangalia kuhusiana na mada inaitwa hekima. Na katika mara nyingi katika maisha tunaishi, unasikia kwamba yule mtu ana hekima, yule mtu ana wanjegina na busara, ana amefanya jambo fulani. Na ile kipengee ambayo tumesoma hapa ama kifungu ambacho kitatuongoza, na umesikia mambo ya hekima kwingi watu wakiongelea, Paulo akimalizia kuandika barua yake kwa kanisa la Warumi katika mstari wa mlango wa 6 mstari wa 25 alianza kuambia kwamba na nguvu ambazo ni za injili ambaye alikuwa amezihubiri za Yesu Kristo kufatana na ufunuo wa maajabu ama mambo ambayo yalikuwa yamejificha katika dunia hii. Na akaendelea kusema kwamba hayo mambo yote yapata kudhihirisha katika maandiko ambapo manabii waliandika na hata amri zake Mungu ambazo zimefanyika kujulikana kwa mataifa yote ambayo yanamtii na yana imani. Hapa neno hekima linaweza kosa kuonekana katika dakika hii. Lakini katika utafsiri wa neno hekima, najua kwamba kuna utafsiri na kunacho kitabu ambacho nasoma kuhusiana na maneno ya hekima. Nimesanya vitabu vingi ambavyo ninavisoma. Hapa mwandishi anatuepatia neno hekima kwamba inadefiniwa in this manner kwamba is knowing the greatest goal in any situation, kwamba kujua lengo kubwa katika hali ambayo unaweza kuwa unaifanya na njia ambayo unaweza ipokea ama ipata katika maisha. Diposa akaandika katika Warumi, unaona inakuwa ni kwamba ni jambo ambalo anaongelea neno the mysteries that have been revealed through revelation and the secret that has been revealed, the mystery, revelation of the mystery that has been kept secretively to the world since the world began. Na hii ni kupitia kwa Yesu Kristo. Hapo Paulo alikuwa anajaribu kueleza hivi. Tunaona kwamba katika mambo hayo, jambo neno hekima katika njia ingine inaweza kuwa kwamba kuyaona picha iliyo kubwa ama iliyo nzuri katika mambo
ambayo umepata kuyalenga. Na katika ulengaji wa hayo maneno ni kwamba pia uwe na uhusiano ulio mzuri. Hilo ndilo njia moja tunaweza tafsiri hekima kwamba ipo. Na mara nyingi watu wameongelea hii hekima katika njia zilizo tofauti, njia ambazo wanaangalia, wengine wanasema kwamba walienda shule wakasoma wakapata hekima, wengine wanapokea hiyo hekima katika njia tofauti tofauti katika maisha yao. Na tunaona kwamba katika Biblia kunao watu ambao walikuwa na hekima, ambao tunafurahia, tunawaguzia, tunasema kwamba walikuwa na hekima. Mmoja wapo alikuwa ni Solomoni, ambapo watu wanasema kwamba alikuwa na hekima iliyo ya hali ya juu. Kini ukiangalia vizuri, huyu mwanaume hakuuliza Mungu hekima. Aliuliza Mungu jambo moja. Akamwambia kwamba katika Biblia ya Kiebrania aliuliza Mungu kwamba akampatie roho wa kupambanua mazuri ili akapate kuelekeza hawa watu. In English sema kwamba give me a discerning spirit that I can lead these people. Na katika hali hiyo, na Mungu alijua kwamba huyu ni mtu ambaye amejiunganisha na anatamani kupata kuwa na hekima, Mungu naye alimfungulia na akamupatia saidi na saidi. So katika njia moja tunaweza sema kwamba hekima inakuja katika hali ya kiungu, na hekima pia inakuja katika hali ya kupata kuyajua mambo ambayo unahitaji kuyafanya. Na niposa nikianza nikasema kwamba tunataka kupunguza hali ya maombi. Kwa maana mara nyingi sisi wa Kristo tumekuwa katika hali ya kuomba tukizungukia mahali hapo, jinsi wana wa Israeli walikuwa wanazungukia katika jangwa, hadi Mungu akawaambia kwamba sasa it has reached a time for you to move. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa tu wanakaa hapo kila wakati ni kukula tu maana, wakililia tu Musa, wanazungukia tu penyewe. Akamwambia hapana, it's time now to do what? To move. And you can only move when you have the wisdom. You know what to do next. Vile tumedefine kwamba is the greatest, what is knowing the greatest goal in any situation. The greatest goal in knowing the greatest situation in the greatest goal in any given situation, and have the best way of achieving that goal. Ni kwamba kuwa katika hiyo hali, ni kwamba unajua hii hali imekuja hivi, na katika hii hali nitafanya nini na nini ndiposa nikapate kufika katika hatima ambayo Mungu amekusudia nikapate kuipata katika maisha yetu. So inakuja kwamba hekima inakupatia hiyo huo mwelekeo, na unaona kwamba itapunguza maombi, kwa vile sijaona mahali kwingine ambapo Solomoni aliomba. Kunaye pengine Solomoni aliomba katika Biblia kwe mchungaji? Apart from kupata hekima. The temple ilikuwa dedication tu, alienda kucelebrate. Na yeye chenye alifanya kikubwa, alileta ng'ombe nyingi ili makuhani wapate kudedicate what? The temple. Na katika hiyo temple aka declare that one, he was just decreeing kwamba katika hiyo temple watu wataendelea kubarikiwa na wanapoita Mungu apate kuwasikia. So it was quite easier for him to do things because he asked for discerning spirit and God granted him, akamuonyesha kile ambacho anaweza fanya katika maisha na hekima. Si umeona kwamba ukiwa na hekima hali ya kuomba itapungua? Ama aje? Hata ukiona tu jambo utajua hili, hii nitafanya hii na nifanye hii. Sio kuenda tena Katoloni ama Heaven's Gate kuomba siku sita. Ni jambo ambalo we will take only few seconds to know, because you are seeing the future, you are seeing the present, and you are seeing the past, and you have the solution of it. So wisdom is a vital and essential element into any person's life. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuo mwokoka, ukuo jokoka, hii hekima ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kila mmoja. Ndiposa unaona kwamba sisi wengine wetu tumeokoka, na kuna mwingine hapo duniani hajaokoka, lakini kwa sababu kuna uwezo, that ability of having wisdom, anafanikiwa mambo fulani katika maisha kukuliko wewe ama kukuliko mimi. Tunafika mahali tunaanza kushangaa, kwa nini mimi naomba ni kila wakati namtafuta Mungu na sipati, na huyu hata aombi lakini anapata? Ni kwa sababu hiyo
hali iko katika maisha yake. Tukafungue Biblia zetu katika barua kwa kanisa ya Yakobo, James chapter 3:15-17. Kwa haraka. And we want to see the type of wisdom that are there on earth. Hekima ambazo ziko katika dunia hii. Kwa haraka tuone. James chapter 3:15-17. Biblia inatuambia namna gani? Mahali hapo. Umepata? Iko kwa New Testament, uko mbele. Ni jirani ya Petero wa kwanza na wa Ibrania, Hebrews. Umepata? James 3:15. Yes. 15. This wisdom, yes, descendeth not from above, uh-huh, but is earthly, uh-huh, sensual, uh-huh, devilish. Uh-huh. Mpaka? 17. For where envy and strife is, uh-huh, there is confusion and every evil work. Uh-huh. Verse 17. But the wisdom that is from above is first pure, mm-hmm, then peaceable, mm-hmm, gentle, mm-hmm, and easy to be entreated, mm-hmm, full of mercy, mm-hmm, and good fruits, mm-hmm, without partiality, mm-hmm, and without hypocrisy. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Hapa Yakobo alikuwa anaandikia kanisa. Na ni moja wapo, tukiangalia ni wapi tunaweza pata hekima. Yeye ndiye alishauri kanisa, mimi na wewe, kwamba wakati tunakosa hekima katika mambo ambayo nafaa tuyafanye, ni vyema tuende kwake Mungu atupatie. Kumaanisha kwamba hii hekima imefunguliwa kwa kila mmoja. Lakini hapa, before tuanze kusonga katika hali ya kupata hii hekima, hapa mwandishi ambayo ni Yakobo, James, anatuelezea hali ya hekima ambazo ziko katika dunia hii. Hapa amehesabu aina 4 za dunia, za hekima. Ya kwanza, amesema kwamba hekima ambayo inapatikana katika dunia hii. Ametumia earthly what? Wisdom. Ambapo kila mmoja ambaye anayo. Na hiyo ina ubishi. Inakupingana, inakupishana, ina mambo hayo yote ambayo inaweza patikana katika dunia hii. Na si hekima ya dunia hiko. Kuna watu ambayo wanajua hekima hii, mambo yote ya vitu gani na gani. Siko. Kutengeneza simu, kufanya nini, hata ya siyasa. Tunaweza sema kwamba is the earthly what? Wisdom. Bila nitapiga huyu mwereka, ili nikapate kumushinda. Na hivyo ndivyo imetendeka hata katika serikali ambazo ziko wakati huu. Tukiendelea kusoma, utapata kuona kwamba kuna utofauti wa hizi serikali ya Kibaki, ya Moi, ya Kenyatta, ya Uhuru, na hata ya Ruto. Kunayo jinsi hizi hekima zinafanya. Hawa wanaweza jua miereka gani kafanya, nikapate kufaulu. Labda mmoja nikijaribu kufanya examination to critiquing. Ya Kibaki ilikuwa na matunda, ilizaa matunda yake. Hata kama ilikuwa earthly wisdom, lakini kunayo matunda ilitoa. Na kila mmoja anayo kiwango cha hekima ambacho alikuwa amepokea. Ya pili, tunaita kwamba the intellectual wisdom. Ambapo mstari wa 15 hapo, kuna earthly, hiyo ndiyo wamesema sensual. Sensual what? Biblia yangu inatumia sensual. Sensual ni kwamba inatokana na the senses. Bwana Yesu asifiwe sana. It comes with what? The senses. The 5 senses za hii dunia. Kwamba ambapo tunaenda shule, upate kutumia, kama kuna shule moja kwetu kwa wameandika moto yao kwamba use common sense. Sense of smell, sense of sight, sense of hearing, sense of touch. Unaona? Hizo senses zote wamekupatia mahali hapo kwamba unaangalia hii jambo na kutumia yoy hekima. Diposa tunaenda shule, tunasoma vitu kadha wa kadha ili vikapate kutusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ingine akasema kwamba this is the devilish wisdom. The devilish wisdom ambayo iko mahali hapo
na ameongezea katika mstari wa 16 ambapo anajaribu kuelezea ili tukapate kuelewa hii devilish wisdom inakaa namna gani, ambapo anasema kwamba imejawa na wivu, imejawa na mfurutano, imejawa na ile hali confusion, inasema nini, kuchanganyikiwa, na imejawa na hali yote ya vitu vilio viovu. So mimi mstari wa 16 kwa lugha ya Kiswahili tusikie. Nimezoea kufunza sasa mtanii. Maana hapo yes, palipo wivu, maana hapo palipo wivu na ugomvi. Palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko. Machafuko na kila tendo mbaya. Na kila tendo mbaya. Na tunaona kwamba hiyo hekima, wakati tulipofunza katika Waefeso, nikwambia kwamba kuna wale watu walianza katika kiungu, lakini wakafika mahali wakaingiwa na hiyo hekima ya kishetani. Sio kwamba shetani ajui vitu zingine, anazijua. Lakini katika hiyo hali utaona kwamba kunayo wivu, kunao ugomvi, kunayo machafuko mengi mengi na hali ya kuchanganyikiwa na maovu ya mengine yoyote, ambapo hiyo devilish wisdom ina operate katika maisha hata ya Wakristo wengine wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ni kwamba hiyo nafasi tunafika mahali tunaiweka, inakuwa kwamba that confusion is all over, that strife is all over, eh, katika hali. Lakini ambapo kunayo hekima iliyo ya kiungu, akatuelezea katika mstari wa 17, na tutaangalia tukilinganisha, nikijaribu kuparaphrase pamoja na ile hekima ambayo Solomoni alikuwa ameipokea, jinsi ya wanawake wawili, mmoja ambaye walikuwa amelalia mtoto wake ameaga, na mwingine mtoto wake ako hai, lakini huyu mwenye mtoto wake alikuwa ameaga anakatalia nani, mtoto wa huyu. Solomoni akiwa mahali hapo ambapo hao, huyu alikuwa na devilish wisdom, ambapo anataka kukatalia mtoto wa mwenzake, na Solomoni naye akiwa with that wisdom from above, hekima ambayo alikuwa ameuliza kutoka kwake Mungu. Mstari wa 17 inatuambiaje? But the wisdom, yes, that is from above, from is, above is first pure, pure, then peaceable, peaceable, gentle, gentle, and easy to be entreated, easy to be entreated, full of mercy, full of mercy, and good fruits, tunda mazuri, without partiality, bila mapendeleo, and without hypocrisy, bila unafiki. Solomoni akaangalia wa mama wawili akasema sawa. Mu hiyo shida mtoto wako huyu ndio wako, sema sawa. Fanyeni hivi. Tulieni hapo. Sio umesema ni wako. Na wewe umesema ni wako. Fanyaje? Tulia. Which was you? Alikuwa pure. Akasemaje? Tulie. Hata nafikiria aliwaitia chai wakunywe. Wafanyaje? Watulie. Naye akasema nileteeni kisu. It was peaceful. Sio umetulia. Hakuna kukombanisha mtu. It was what? Peaceful. Gentle. Hata wa mama wakakuwa comfortable, wakasema tumeleta kwa mfalme, hii maneno tunaenda kupata suluhisho. Gentle. Na akasema kwamba easy to be entreated. Yaani ni kitu ambacho unaweza fanya agano na nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawezi fanya nao agano. Wako katika hiyo hali ya the devilish what? Wisdom. Kwamba they are full of strife, wako confused, wako na wivu, and all other these evil things are there. So wakati Solomoni aliambia wa mama wakae, wakasema sawa, hapa tunaenda kupatia solution. Huyu mtoto wa mama mwenye mtoto wake alikufa, akasema huyu mimi naenda na yeye, kwa vile naona mfalme ametulia, mimi nimewivu. Na huyu mwingine naye anasema ai, vile kumekaa labda ataleta solution iliyo nzuri, lakini bado alikuwa na ama akaamini mfalme hawezi kosea mpaka atafanya the right judgment. Na akasema kwamba it is without partiality, haina nini, mapendeleo. Na yenyewe hapo Solomoni hakuwa na mapendeleo yoyote, na without hypocrisy, hakuwa na unafiki wote. Labda angalie mama mmoja ni msupu, yeye alikuwa anapenda wanawake, akasema huyu mwenye ako sawa huyu, sinaweza mpatia mtoto na abaki wangu. Si wengine wanaweza fanya judgment, sema nilikusoti, kwa hiyo maneno sasa wewe Kenya iko hivyo. Si ndio? Si nimekusaidia hii maneno. Kuna vile wewe sasa utakuwa mke wangu wanaita site G. Anasema, "Ah, wewe utakuwa mpango wangu
Solomon hakuwa na any. That is what we call the wisdom from above. Na wakati alileta kisu, akasema basi. Si umesema hivyo, hey mama simama hapa, simama hapa, askari hapa katikati, chukua mtoto inua juu. Panga katikati kila moja aende na nusu. Ai mama mwenye mtoto akasema, ah! Huyo mtoto acha tu mpatie aende na yeye. In that way, he made a right judgment. So another definition of wisdom is what? Making the right judgment. Akajua, hey, mwenye mtoto ni huyu mwenye amesema askari. Kwa hivyo mama lazima asikie uchungu mtoto wake. Akapatia na mtoto. So that's the wisdom that we are calling that is from above. So we have learned about how many type of wisdom? How many? What I have even mentioned kidole. Najua tu wasiangalie. We have learned how many? No. We have learned four of them. Your first one tumesema is earthly wisdom. Vitu ambavyo tunaona na ma ya pili kusema kwamba is intellectual. Hapa imetumia neno sensual. Ambapo we use the common say? Says. Wakati wa kukula ni wa kukula. Si ndio hivyo? Unaenda unakula. Yaani tena unataka uombe ndio Mungu akufunulie uende ukule. Hapana. Use the common senses, the intellect, the senses, ku reason. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ufahamu. Ya tatu kusema kwamba the devilish wisdom ambayo ina mambo mengi ambayo watu wanafanya. Hapa Biblia imetuhesabia kwamba ina ubishi, ina confusion, ina wivu, ina mambo yote machafu ambayo inaweza kuwa yanatendeka katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kwamba kunayo wisdom from above ambayo Yakobo anatuambia kwamba yule yoyote ambaye anakosa hekima naye aende kwake Mungu apate kumfunulia hiyo hekima ili ikapate kumsaidia. Na unaona hapa katika uamuzi wa mama Solomoni hata hakutaka hakushughulika na kuomba. Aliomba. Aliomba. Kuna mahali mzima amesema baba Mungu, acha tufunge tuombe tuone mtoto tupate ufunuo mtoto ni nani. Aliomba. So wisdom from above can reduce time of what? Prayer. Pane za swesa. It can reduce time of prayer. Na kwa definition, tulisema kwamba it shows you a big picture and focus on every part of anything that you want to do. Inakuonyesha. Wisdom is quite different from knowledge. However, they are twin sisters. Katika wa Korintho, imetuambia vipawa vya Roho Mtakatifu. Kunayo discernment. Sio kama 12, kunayo ya hekima, kunayo ya kupambanua. Acha niweziweke ni 3 brackets nikimaliza, napenda kufunza kuliko kuhubiri. Kunayo baby power ambayo tunasema kwamba of revelation. Si ndio hivyo? Na kunayo vile vya kuongea of what? Audible, vya kuongea katika kuongea kwa mdomo. Na kunayo vile vipawa vya nasema kwamba of power. Kufatana na Wakorintho, kile umoja, First Corinthians or Second Corinthians, ile ziko, lakini ziko kwa Corinthians. Those one of edification, of revelation, nasema kwamba is prophecy. Kuna gani? Prophecy. Interpretation of tongues. Na gani ingine? Hamujui? Word of knowledge. Hizo ziko, those are for revelation. Kuna zile za kuongea, ambapo kuna speaking of tongues, of power. Is speaking of what? Tongues. Is it that? Kuna faith, kuna healing, na? Working of miracles. Working of miracles. Those are of power. Na those of revelation, the knowledge, wisdom, and discerning, they are in another category. Nimejaribu tu ziko hapo zimepangwa hivyo. So, unaona kwamba huyu mwanaume alikuwa na discerning spirit. Na wakati kwa discerning spirit, it was incorporated with the word of knowledge.
katika just observation, and wisdom helped him to see more than it requires. So hizo vipawa zote ukiziomba kwake Mungu anatupatia. Ndiposa Paulo akaandika kwamba covet the desire the what the greatest what gift that you want into your life. Those are given by the Holy Spirit. Na tunaona katika kumalizia ni utangulizi tu, is a big topic ambapo when you talk about wisdom itarahisisha mambo mengi, na ningependa sisi kama kanisa ama wapendwa hapa tujifunze katika maisha yetu tutumie hiyo hekima. Kwa sababu hii hekima itakusaidia. Kuna mambo nimekuja kulan, na siku moja nikaambia kwamba ukitaka jambo fulani, kuna mwalimu mmoja lecturer wetu alikuwa atuambia, aliniambia, and the late mwalimu Njaki nyakwa anatufunza Bible school, niambia kuna kitu fulani utahitaji kwa maisha yako, lakini hautahitaji mambo mengi, the only thing you will need is wisdom. Na imeisha sijui miaka 20 na ngapi ndio nilikuwa nakumbuka, huwa nalikumbuka, lakini this round imekuja ina a heavy weight. Baka ikabidi nianze kutafuta vitabu ambavyo vinahusiana na maneno ya hekima ili nipate kile alikuwa ameniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. So wisdom it reduces the time of prayer, it reduces vitu vingi sana. Unajua tu you see everything. So wisdom is principle thing into our life, is a principle. Nasema kwamba ni principle moja ambayo Mkristo yeyote ama mtu yeyote ambaye anahitaji kuendelea katika maisha yake ama katika jambo lolote ambayo anafanya ni lazima apate kuwa na hiyo hekima. Tusome wa Methali 4 mstari wa 7 tuone tukimalizia. Nimejaribu tu kuparaphrase, ni jambo kubwa na jaribu kuiweka katika hali iliyo nzuri. Methali 4 mstari wa 7 inatuambia namna gani? Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote, jipatie ufahamu. Bora hekima, naam, jipatie hekima. Na kwa mapato yako yote, jipatie ufahamu. So, katika mapato tunahitaji hekima, si ndivyo? Kama tunahitaji nini? Si ni hekima? So, ni kitu gani utaomba? Utaomba mapato ama utaomba hekima? Na mara nyingi watu naomba. Na ukuwe na, anasema kwamba ukishapata hivyo, upate kuwa na ufahamu, understanding. Ukisha understand, inakuwa nimepezi sana. Kunao vile Alfred anacheza, hiyo keyboard. Yes, kuna mahali anaenjoy. Na we mwenye una ufahamu ya hiyo, ama hekima hiyo, utaweza kweli. Labda wewe chenye utakuwa utabutika na yenu kukatika vile vini kuwanda katika hapo. Na tukiwa na nani? Fury. Tunakatika. Nile mkuwa mnajukua kwa video. Kini tukua tunakatika. Sinaona sasa. So, ukiwa na uo ufahamu, ukapata hiyo hekima. Inakuwa ni rahisi. So, kunayo mambo ambayo kiangalia katika Biblia. Na vitabu ambavyo vinahusikana na hekima katika Biblia. Kuna vitabu viwili, ngaje kuna nyingi, lakini sasa vitabu haswa vinaongelea direct kwa hekima. Kunayo Methali na kunayo kitabu kingine ni wa inaitwa Ecclesiastes kwa Kiswahili, Mhubiri. Ecclesiastes ndio Mhubiri. Na kitabu kingine Wimbo Bora wa Solomon. Hata wewe unajua iko kwa Biblia. Maisoma Wimbo Bora wa Solomon. Ni gani? Hata ujui. Songs of songs. Yo. Ukitaka hekima enda usome tu hiyo. Maneno ya kihusiano, ndoa, maneno ya biashara, yote iko mahali hapo. Na tunaona kwamba ukisoma hayo mambo yote, hekima huleta haya maneno katika maisha ya kila mmoja. Nikimalizia kwa haraka. Hekima huleta the fear of the Lord. It's the beginning of what? Wisdom. Sindo hivyo? Ukimutii Mungu, utapokea hekima. Ya pili italeta ufahamu. Ya tatu italeta knowledge. Ni nini? Hekima ni akili. Yes. Maarifa. Then italeta ufahamu. Kuna jambo lingine hapo kwa Kiingereza inaitwa kwamba prudence. Italeta prudence, yani uimahiri wa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
ya tatu, ya ingine italeta hali ya ushauri, na ingine italeta hali ya kurekebi, ya kurekebisha, na ingine italeta hali ya kupatia instruction, kwamba ni instruction kwa Kiswahili tunaita mwelekezo, na ingine italeta direction katika haya mambo yote. Una kwamba katika ukipata hiyo hekima itakusaidia kama mwanadamu kupata kufahamu mambo ambayo Mungu anataka kufanya, na yatapunguza hali ya kuomba na kusumbukana katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa leo tu tumejifunza kuhusiana na hekima, na tumeona Paulo akiandikia kanisa la Waefeso alikuwa anaelezea kwamba katika hayo mambo yote kusoma hili neno la Mungu, Mungu amepata kufunua mambo ambayo yalikuwa yamejificha katika mwanzo wa dunia, lakini kupitia kwa Yesu Kristo nao wakaipokea hiyo neema. Na hiyo inatuonyesha kwamba hekima tunaitafsiri kwamba kuyajua mambo ambayo tunaweza yafanya katika hali yoyote katika maisha yetu, na jinsi tunaweza pokea yale mambo ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Na kisha inatuambia kwamba inatusaidia sisi kuona picha iliyo kubwa kama tumefanya kufuatilia yale mambo ambayo tunahitaji, na pia inatupatia hali iliyo nzuri ya uhusiano katika yale mambo yote ambayo tunahitaji kuyafanya. Tukasema kwamba kuna aina nne za hekima ambazo zimetafsiriwa, zimetupatia katika kitabu cha Ayubu, anaitwa Ayubu, James chapter 3:15, kwamba kuna earthly wisdom, intellectual wisdom, devilish wisdom, na kuna the wisdom that is from above. So over this tunaona earthly wisdom tumezaliwa nayo, tunasoma katika shule, pia intellectual tunaenda shule tunasoma, devilish iko tu kwa hii dunia, tunaweza kubali tuitumie ama tusiitumie. Na pia tunaona kwamba hekima kutoka juu mbinguni pia iko. So ni vyema jinsi Solomoni aliitisha, na pia Yakobo ametuambia kwamba tumuitishe Mungu, ni vyema tuitishe hiyo hekima ambayo inatoka juu mbinguni ili katuwezeshe kufanya mambo yetu katika wepesi. Karibu sana mchungaji, nimemalizia hapo. Najua tukipata siku ingine tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi kuhusiana na hiyo. Mungu awabariki na watende mema.